Hiyo ndiyo vita yangu na Ruto. Wale watu ambao wanaumia zaidi ni watu ambao walimpatia kura. Angeingia kama si nyinyi? No, niambia vizuri. Angeingia urais kama si kura zenu? Sisiki? Na muko na pesa mfukoni ama hamuna? Si walisema mutakuwa na pesa mfukoni? Muko nayo au hakuna? Haya, sasa mujue, hiyo ndiyo vita yangu na bwana Ruto. Hasiki wananchi. Na hapo ndiyo iko moto. Na hiyo moto, sisi huku Kiambu, nikiwa Kiambu, tulimpatia miezi tatu abadilishe hii maneno. Munasikia? Tulimpatia miezi tatu abadilishe hii mwenendo, otherwise atatuona, sindio? Ataona wa Kenya wanakuwa namna gani. Najua labda amesahau. Labda amesahau. Miezi tatu ni the end of March. Watakuja kujua inchi iko namna gani. Wakati wa siasa utafika. Na utafika mwaka huu. Ni hii kiwanja, nafikiri bwana Getao nilikuja hapa. Nilikuja hapa nika launch kampeni yangu Mwea na Kirinyaga. Lakini Chibukati alinikata huku mbele. Wakati huu, ekeidi mwere, wakati huu, hakuna mtu atazuia sisi. Tutawafagia kama kitu kingine. Kwa sababu tutakuwa na energy ya wananchi, si ndio? Na tutakuwa na Mungu hapo. Wakiwa wananchi, si Mungu yuko hapo?